कृषि में पढ़ने हैं। हाँ ये कृषि चल पाए। Nyama anaku, ujalia unyama. Ndiyo. Hmm? Nimesikia tu kilio ya kuku. Mbuzi zinahangaishwa. Lakini hata mimi mwenyewe hakuna kitu. Harufu inanipiga. Niko na neighbor yangu isaidia huku nyuma. Harufu inanipiga. Nasikia kuku, mbuzi zimemarinetiwa. Kidogo sinajipitisha huko ati niende niwasalimie ati Merry Christmas. Vyombo zinaoshwa buda. Nikidhani vyombo zinaoshwa ati ndio turiade. Kumbe watu waliriada. Hadi na bado unangoja tu kukula. Hii ni maji naletewa. Merry Christmas. Merry Christmas nimepatana nayo sasa hivi kana ka soda kadhati na mkate nusu. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu buda. Hii maisha sasa hivi nakwambia. Kula ugali na kitungu. Ugali na kitungu mtu wangu. Sasa wewe. Unakaranga kitungu watu wanadhania. Yako ni sosa. Unadhani muri hapa makalanga kapilau aje ni aje kama hivyo. Unaongea kuhusu. Mimi nakwambia nilikuwa nakula mkate na harufu ya pilau ya muri. Harufu. Acha kuchoma. Unachoma. Hakuna kuchoma, si ni jirani. Huyu jamaa anaweza kupeleka stenje juu ya hiyo harufu. Atasema pilau ikuwa na utamu. Kumbe wewe ulikula harufu yote. Ai sasa kwani hizi ningefanya nini? Krisina nikalia mako koto stone hadi kwa. Mimi nilikuwa nafikiria niende stenje. Niitishe kiruma ya sare juu stenje si wao upika bado hata kama hivi tarehe moja huko na kuna stenje chakula ya serikali tunakula hiyo si ya kusiwa mimi niko nini hiyo ndio tutakula mtu wangu juu maisha mali imefika saa hii kungori nikugenge hiyo jaba iko wapi sasa tungekuwa tunachambua jaba tupige yule supplier. Lakini nasikia ni kama ana form leo. Nataka kulewa. Nataka kulewa. Yeah, this is Megusta Comedy on American TV with Adesh on the background. Moza, fire Moza. Unalewa nini na una nini? Marafo. Unalewa unakaribia mali bai iko unasikia harufu unalewa. Unastaga. Wewe unastaga yako mbaya sana. Unameduka kwa mrota peke yako. Cheki, wadhamini wa ulevi. Tunawaomba Christmas mmekata kutupea kiroma. Komiti ya ulevi tunaomba. Jamani tukumbuke, nikumbuke. Munitukumbuke. Walevi. Munapolewesha wengine huko pia sisi mtukumbuke. Yeah, fire Moza. Rafo. American Megusta Comedy. Alafu pia watu wanachoma nyama huko ovyo ovyo hivi. Wanachoma nyama. Si mjalingi hata hawa watu wao upita hata unamwambia ni aje ni kakrisi kuja hata umekaka moja tu. Ndio. Na ukisimama pale kwa zile jiko za nyama, pale B Center. Zina kuna mstari ya jiko za nyama. Ukienda hapo unakatia ngo ya kuonja. Kabla umalize hiyo line, simekula nusu kilo. Sio ni kwa muda kama unataka kutandikwa na hii Christmas jaribu hivyo. Ukuje uonje nyama hapa, uonje pale alafu kitoka ile side nyingine unaenda. Eh, waambie buda. Hiyo ni kichapo. Sasa ile story ya mtu gani? Baadhi atimkakuwa. Yaani watu wengi, mtu anakaa nyuma na askari wengine wote anakwenda peke yako. Unafikiri ile kwa ngambaya aje? Wengine wote wamechukua mtu mmoja kila mtu yake. Hapo ndio sasa amekuacha wewe peke yako. Hiyo ndio inaitangwa kufana ngori yako. Aya. Ndio kufana ngori. Bwana wacheme nini sasa. Zama na ngori yako ama. Sasa inakuwa ni kutamana ngori. Ai, itabidi uzame na ngori. Wewe hata amjakosana yeye amjuani. Ah, hauna ubaya la. Hauna ubaya. Lakini anakuonyesha zama na ngori yako bisti yangu. Yuko kana hilo kuletwa na mtu. Ah? Unajua bado kuna. Lakini Chrisi jamani. Krisi mtu uchangamkia. Unajua kuna ile unaona huyu jamaa ana form. Kuna ile kujitolea. Lakini unajua mimi kama Fire Moza amesema hata walevi. Unajua mnakumbuka walevi wenzenu wenyewe. Komiti ya walevi. Komiti ya walevi. Tunaomba waheshimiwa wa ulevi. Viongozi. Viongozi. Wakuu, wakurugenzi. Wakurugenzi wa kusimamia ulevi. Hamtuoni huko kando ba? Mtuone mtukumbuke. Na kwani hapa kulikuwa na mbogea watu wangapi? Maana sioni tenje yangu. Allah.
Unasema umelala mteja ama? Niko na msimu. Utalala mteja. Mkataa kutuitia kwamba utalala mteja. Tukue kiamba sasa. Tukue hapo ndani. Utatosha. Utatosha hapo ndani. Mwambie atatosha hapo ndani. Utatosha hapa ndani. Ya American TV. Utatosha hapa ndani ya American TV. Na wale tuko na shida nao ni wale wanakataa kusubscribe. Subscribe buda ama utalala mteja. Subscribe. You subscribe hapa kwa American TV. Utalala mteja. Mtu nyume Christmas na mkose kusubscribe. Kwani nyinyi akina nani? Utalala mteja. Utalala mteja. Subscribe very fast. You are very serious about it. Hapo ndio. Hakuna haja. Tuko serious. Mnangoja kengele. Buda tusisumbuane. Hata kwa kusubscribe tusisumbuane tafadhali. Utalala mteja. Sawa. Ana serious. No. Buda nasikia harufu ya nyama. Watu tukakule. Ni huku ama ni huku? Tukakule kwanza. Ndio tukaombe chuki. Cut, cut tukakule. Haya. Yo, that is American TV, Migusta Comedy. Harufu ya nyama inaisha huku. Si huko, wala si huku. Si huko. Huku harufu ya nyama iko huku. Wewe kwani unasikia harufu wapi? Buda ni huku. Ah, oya, oya, harufu iko huku wewe. Si huko, harufu iko huku. Oya, oya. Oya, harufu iko huku, oya. Hey, imeisha. Unaona vile amepatikana anaficha nyama inaungua. Cheki buda. Hii nyama itabidi uoshe. Migusta watu wa Migusta Comedy imeisha bwana nyama. Bwana nimeamua. Ndio maana none. Ameamua. Anasema anakula ugali na kitunguu kumbe ameficha nyama. Buda, mimi nakula sembe na kitunguu kumbe harufu yangu jo nyama inaungua huko. Ame choma nyama. Nyama choma ya sufuria. Nakwambia kana hiyo best yangu. Lazima uje kuishi na watu. Hujanipeleka mzuri. Kwani nyama inaungua huko na mimi nakala ngoja. Ngoja. Kidulia nipeleka moto taratara, sawa? Hapo udu. Mimi kana hiyo sasa best yangu. Si mambo na kana hiyo. Nyama kilo mzima inaungua huko inachomeka. Na mimi nakula ugali na kitunguu. Kama ni uta yako. Uta. Hiyo si best. Na anasema usame na ngori yako. Sidan 29 na ngori yako. Sasa waweza nikuambie. Hii next year mimi. Mimi ubest yangu na wewe next year kata. Urafiki yangu na wewe imebakisha siku tatu. Sisi ni mabest hizi siku tatu. Na nyama ukuli. Hata ubeste irudi. Bado tujakosana. Ndio tuko kwa process. Nyabu ukuli. Wachana. Tushakosana best yangu. Kutoka tarehe mbili hapo. Wachane. Lakini hizi siku mbili tatu. Tukule nyama. Tukule nyama. Sasa hiyo nyama tunaiosha. Na. Nyama inaosha. Tunaiosha. Nyama ya nani? Lazima ioshe. Ama ni recipe mpya ya kuchoma nyama na sufuria. Inaoshwa. Ina karangwa tena. Nyama ya nani? Nyama ya nani? Imehamishwa. Nyama imeungua na nuka viatu. Imehamishwa. Yeah, best love duo. Best comedy duo. Migusta. Migusta Comics on American TV. Nyama yao ndio hii. Hii nyama uwezi pika hivyo. Buda uwezi pika kama iko na ile. Hapana, usishike sufuria. Sawa, acha nikupatie tu ideas nikiwa idea lakini ukule. Hani. Hii nyama inataka ioshwe. Osha na chumvi. Serious. Hata niko na vinegar naweza kuletea brown vinegar uoshe nayo. Ndio itoa hiyo harufu ya kuungu. Sieti umeungua. Sieti ungoja. Cheki buda, hebu shuti hii nyama uniambikae jaungua. Hebu onyesha huu msee. Ni kuiva. Hizi kuiva. Ni kuiva bisi yangu. Hizi kuungua. Hizi ndizo shida tunapitia za Christmas. Eh bwana. Bwana bwana. Hii ilikuwa nyama ya nini mjama? Kajiko kameisha gas. Umeungua na kakaisha. Kama hii ndio tunategemea. Sasa kama hii ndio tunategemea kukula. Yaani macho tuombe.
Kama hii ndio tunategemea kukula marafiki zangu tunalala njaa live and direct. Hii ni kulala njaa? Ni kulala njaa. Jamaa amenitanganya ananipikia story kumbe nyama inaungua kwa nyumba. Mimi mwenyewe Christmas nimekula ugali na kitunguu. Mwe karanga kitunguu watu wanangoja uweke vitu zenye utapika nayo hakuna. Hakuna. Ni harufu kitunguu. Ugali na kitunguu. Sasa nimekuja best yangu. Ndio angalia sasa. Ngoja. Unachoa ndugu yangu ni chama ni chama ni chama. Oh, ama alikuwa na chama. Ama ni recipe mpya ya kuchoma nyama na sasa. Unajua mradi huo, mradi huo. Unajua acha nikupe. Nipita pale kwa kabucha ni best yangu akaniita, akaniambia niaje kuna mradi hapa. Kuna kanyama kako hapa ijiwe kutana kwa hivyo. Sasa hii mimi anaku form ya kitunguu. Waja, tutulie anaku form ya kitunguu, nyanya. Mafuta. Yeye jamaa. Kama kuka. Baada ya mambo kemkem. Abuda umetuangusha. Nyama kilo mzima. Sio kachangio ya kitunguu. Ungekuja upanje na mimi. Hiyo kitunguu ndio nakula sembe na kitunguu. Hiyo unanipa wapi sasa nini? Hiyo kitunguu ndio tungekula hapa. Sio ulishakula kwani una contribute kitunguu likula? Haina ngori. Osha nyama tukarange tena. Sawa. Osha. Osha nyama yosho. Okay. See you after the break. Nyama ikiosho ama Acha tu. Stay tuned. Tunaosha nyama tunarudi. Pia tazani ningekuwa jana. Tuweta. Abu tu, tusikie kama. Abu pindua. Nani tam? Wewe una malizo ukisema tupindua hapa. Nyama inaenda kuoshwa, tutarudi. American TV, remember to subscribe. These are them girls. Sema kitu. Huu ni sister yetu alionaga huko Uarabuni amerudi akiwa na kwashia kwa. Unasikia wewe? Ni kwashia kwa. Me gusta comedy on American TV with Fire Moza and Rafo mwenyewe. Na sister wao hapa kutoka Uarabuni. Kuna mwingine hapa mstari ni mkosti. Na kuna mkosti hapa. Tujia mkosti. Mkosti shilingi ngapi? Salimia wa fence. Hebu nipita na nyama zangu nisalimie huko kikosti. Hebu tuone kama imekuwa safi.